aende kubadilisha na kuweka watu wako huru. Wote waliofungwa na mwovu ibilisi kwa njia moja, mbili, tatu, Bwana kupitia maneno yako wakapata uponyaji na uhuru. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, ni kupitia jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana atukuzwe. Amen. Kuna watu wasionifahamu, nitasema ni hapana. Basi ni muda mzuri wa kuweza kusikiliza ama kupokea kile ambacho mbingu imeweza kushuhudia ama kuandaa ili tuweze kukipokea katika maisha yetu ya kiroho kwa mchana wa leo. Nina neno fupi tu kwa mchana wa leo ambao tutakwenda kuzungumzia nguvu ya maneno ama nguvu ya ulimi, nguvu ya kinywa unaweza kuandika ama nguvu ya kutamka. Amen. Somo letu au neno la leo linasema nguvu ya kutamka. Unaweza ukaandika nguvu la kutamka, ama unaweza kuandika nguvu ya ulimi, ama unaweza kutamka nguvu ya kinywa ama nguvu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu alipomuumba mwanadamu alikamilisha uumbaji wake, na katika kukamilisha uumbaji wake, mtu wa mwisho ambaye kitu cha mwisho katika uumbaji wa Mungu alikuwa ni mwanadamu. Mwanadamu ndo alikuwa kiumbe cha mwisho katika viumbe vyote alivyoviumba Mungu. Mwanadamu ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kuumbwa ili kukamilisha uumbaji wa Mungu. Na katika uumbaji wa Mungu alivyomuumba mwanadamu, kuna mamlaka, kuna uwezo, kuna nguvu, kuna aina ya nguvu ambayo aliweka katika maisha ya mwanadamu kupitia kinywa, kupitia ulimi, kupitia mazungumzo. Kwa hiyo maisha tunayoishi yanaendana na maneno, yanaendana na mazungumzo, yanaendana na kile ambacho unakisikia, yanaendana na kile ambacho unaambiwa, yanaendana na kile ambacho unaambia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na katika kuzungumza kuna watu tofauti ama tabaka tofauti ambazo zinakuwa na nguvu juu ya mtu mwingine. Mfano, wazazi wanakuwa na mamlaka ya kutumia jambo ama la kutamka neno. Naomba akina mama amshwe. Naomba akina mama amshwe. Akina mama ni usawa la wengi nao mama. Mavuni unalala ni usawa. Mwingine akilala nitamchongea. Naomba mumuite mama mwalimu huko aliko aje kusikia maneno ya Mungu. Najua asikawie huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kuna watu, kuna tabaka za watu ama kuna aina za watu ambao wana mamlaka ya kutamka jambo ili linapotamkwa ama linaposemwa linakufikia na ukaishi nalo katika maisha yako yote. Mtu wa kwanza ambaye anaweza kutamka jambo na likatimie ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika uumbaji wake Mungu alitumia uumbaji kwa kutumia neno. Alisema ili liwe na likawa. Huyo ndiye mtu wa kwanza katika maisha yetu anapotumia jambo lake ama neno lake na linaenda kutimia. Mtu wa mamlaka ya kutumia jambo lolote kwenye maisha yako na likatimia ni wazazi ama watu wa ukoo, watu wa familia, kwa sababu mmechangia damu moja. Na katika kuzungumza maneno yale ambayo anaweza akayatoa mdomoni moja kwa moja yatakupata wewe, na usipokuwa makini, usipojua njia ya kutumia moja kwa moja, utaishi na maneno yao. Yakiwa mazuri yatakufurahisha, yakiwa mabaya yatakuumiza na maisha yako yataelekea pazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen.
Mtu wa pili ama kundi la pili ambalo liko na mamlaka na uwezo wa kutumia jambo lolote ama neno lolote likakupata kwenye maisha yako, haijalishi ya kiroho wala kimwili, ni serikali. Amen? Serikali inayo mamlaka yoyote kwenye maisha ya mwanadamu. Haijalishi utakuwa wa kiroho namna gani, na unapotumia mambo ya Mungu visivyo, serikali ikigundua na kutambua, wana uwezo wa kufuatilia maneno yako kufuatana na mjibu wa nchi ama sheria, ukajikuta kwamba umekeuka sheria, na hatua ama maamuzi yanaweza yakachukuliwa, ukajikuta ya kwamba kuna mahali umekosa, ukamlaumu Mungu kwa kutokujua na kufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hao ndio wanakuwa na uwezo na mamlaka wa kutamka neno lolote kupitia vinywa, kupitia ulimi wetu, kupitia hata akili yetu na busara yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na katika ulimwengu wa roho ipo nguvu ya ajabu katika hali ya kutamka neno. Katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru. Amen. Ulimwengu wa roho wa giza ni ulimwengu ambao unaotawaliwa na falme za shetani ama falme za giza. Hata na wale wanayo mamlaka, kuna watu ambao wanafuata ulimwengu wao, wanapotamka jambo lolote katika ulimwengu, jambo lolote linaweza kufanya nini? Linaweza kuonekana kupitia nguvu ya kutamka. Hata na sisi katika ulimwengu wetu wa nuru, katika uumbaji wa Mungu alitupatia mamlaka ya kuweza kutamka jambo lolote, kwa sababu maneno katika ulimwengu wa roho yana nguvu kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na ndani ya maneno yanayotamkwa na mtu, anaweza kumaanisha ama anajua kitu gani ambacho anakifanya. Katika maneno ya mtu anapotamka jambo, anakuwa msiwe watu wepesi kuchukua maneno na mkayadharau. Mtu anapokutamkia jambo, huwa unajua ya kwamba ana lengo na sababu na shabaha ya kutamka jambo hilo. Haijalishi mtakuwa kwenye mazingira gani, haijalishi mtakuwa kwenye mada gani, haijalishi mtakuwa wapi, haijalishi mko msibani, haijalishi mko kwenye sherehe namna gani, mtu yeyote yule, haijalishi wa rangi yoyote, haijalishi wa tabia yoyote, akikutamkia jambo, liwe baya, liwe zuri, lina lengo nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepewa onyo ya kuwa watu wajanja sana, na watu wenye kuwa na hekima na busara na maarifa ya kujua lengo na shabaha ya kila jambo ama ya kila neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna nguvu ya ajabu ya namna yake ya utofauti katika kutamka, katika kusema, katika kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone sasa kwa mujibu wa Biblia, mdomo au maneno yanafananishwa na nini? Mdomo au maneno tunayoyasema yanafananishwa na kitu gani? Msomaji ambaye atakuwa tayari, naomba nifungulie Isaya ya 57 mstari wa 19. 57 ndo ngapi? 19. 57 ndo ngapi? 57:19. Maandiko yanasema hivi, usitufanye tuseme Kiingereza kwa ajabu. Isaya 57 ule mstari mmoja tu wa 19:19. Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake, naliona hasira ikampiga, nasema Isaya 57:19. Oh, no, 19. Okay. Mimi nayaumba matendo ya midomo. Amen. Endelea. Amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maono ya nabii Isaya akiwa na mazungumzo pamoja na Mungu kupitia maono, Mungu akafananisha kwamba maneno ya midomo yetu inafananishwa na matunda. Maneno tunayoyasema yanafananishwa na matunda, na ni Mungu mwenyewe ambaye anayaumba hayo matunda kupitia midomo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni Mungu mwenyewe ambaye ameyaumba maneno yanayotoka midomo yetu yanafananishwa na nini? Na matunda. Na lengo ya matunda hayo ni amani kwa watu walio mbali na watu walioko karibu. Na maneno yanaweza yakatumiwe sisi kwa sisi, yakatubariki, yakatuokoe, yakatuinue, yakatufariji. Na pia vile maneno kama vile matunda ya midomo yetu tunaweza tukayatumie watu walioko mbali na sisi tunaweza kuyatumia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu, kwa njia ya barua, ikafikia watu walioko mbali kwa lengo ya kufanya nini? Ya kupata amani. Maneno lengo lake kwanza ni kutuweka na amani sisi kwa sisi na watu walioko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Maneno unayoyatumia wewe ambaye ulioko hapa, lengo la kwanza ni matunda yanayotoka kwa Mungu. Na lengo ya maneno hayo ni kuweka amani kati ya wewe na ndugu yako, ni kuweka amani kati na wewe na jirani yako, ni kuweka amani kati na wewe na familia yako na jamaa lako. Ni jambo la kushangaza sana, tutakuwa watu ambao sisi na familia zetu tunajigamba kwamba tumeokolewa, tunajigamba ya kwamba tunatembea pamoja na Mungu, tunajigamba ya kwamba tunaona uso wa Mungu, lakini kwenye familia yetu kuna hali ya kutokuwa na amani, kuna hali ya kutokupatana, kuna hali ya kutokuridhishana, kuna hali ya kutokubarikiana. Tukumbuke kwamba maneno tunayoyasema yameumbwa na Mungu kupitia ulimi wetu, kupitia kinywa chetu, yakawe matunda yanayoleta nini? Yanayoleta amani kupitia midomo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kinywa chako kina nguvu kwa jinsi ya roho, kiasi ya namna yoyote ile ambayo unaweza kutamka. Kinywa chako unavyotumia maneno yako kwa dunia ya roho, kwa ulimwengu wa kiroho, ina nguvu. Kwa sababu katika uumbaji wa Mungu alitumia neno katika uumbaji wake, na alipotumia neno akakuumba, na katika kuumba akakupa pumzi. Ile pumzi iliambatana na nguvu ya Mungu katika hali ya kusema na katika hali ya kutamka. Tuone mfano wa Mungu aliyoutumia katika uumbaji. Hakutumia maarifa yoyote ile, hakuwaza itakuwaje, hakwenda vikao na malaika, hakwenda vikao na wanyama aliyotangulia kuwaumba. Ni Mungu mwenyewe kwa mamlaka yake, kwa nguvu yake aliyonayo, kuna kitu alichokitumia. Tuangalie Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3. Mwanzo 1:3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru. Kaa chini. Mungu akasema iwe nuru, ikafanya kuwa nini? Nuru. Ni Mungu mwenyewe alitumia uwezo na ujuzi wa katika hali ya uumbaji. Mambo yote tunayoyaona na yale yote tusiyoyaona katika ulimwengu wa roho, ni Mungu aliweza kuyaumba kupitia mamlaka yake, kupitia kinywa chake mwenyewe Mungu, na vitu vikaonekana. Inasemekana dunia ilikuwa utupu na giza. Kwa
mujibu wa Biblia, dunia ilikuwa utupu na giza. Mungu mwenyewe akasimama akasema, nitakwenda kutenganisha nuru na giza. Nuru ikapata kuonekana, pakawa mwanga wa usiku na mwanga wa mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Kwa hivyo basi inatubidi na sisi katika ile mamlaka ambayo Mungu alituumba nayo kwa sura yake, kwa mamlaka yake, na sisi kama viumbe wake tunayo mamlaka ya kugeuza hata maneno tunayoyatumia kwa ulimwengu wa kiroho na yakaja kutokea katika ulimwengu wa mwili. Narudia tena, katika uumbaji wa Mungu alivyotumia ishara, alivyotumia nguvu ya kutamka, na akatuumba sisi wanadamu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu ni roho na anayekuwa na nguvu, pamoja na ule Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, yuko ndani mwetu, analisimamia kanisa, anakuongoza. Tunayo nguvu na mamlaka ya kuweza kutamka jambo kupitia ulimwengu wa kiroho na yakaja kutokea ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokutana hapa katika kipindi cha kuomba, tunakutana na Mungu kiroho na tunamwambia Mungu mambo ya roho. Haijalishi sio mambo ya roho tu, pia tunamwambia hata Mungu mambo ya kimwili. Mungu utuponye na magonjwa, Mungu utuponye na laana, Mungu utuponye na hali zozote zile zinazotupitia. Tunapokuwa katika hali ya kiroho, tunapomwambia Mungu mambo ya rohoni, na anakwenda kuyabadilisha yakawa katika mwili. Ulikuwa mgonjwa, watu wanakushuhudia umepona. Ulikuwa tasa, watu wanakushuhudia umepata mzazi. Ulilaaniwa na ukoo, watu wanakuona ile laana yote umeondoka, kwa sababu kunayo nguvu uliyotamka ambayo iko ndani yako, ambayo inakwenda kukufanya uwe na ushujaa, uwe na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kupitia ulimi wako, kupitia kinywa chako, kupitia kutamka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi utazungumza kwa kiasi chochote kile, katika ulimi wako kunayo nguvu isiyo ya kawaida. Katika kusema kwako kunao uwezo na mamlaka ya ajabu ambayo haiwezi kulinganishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone sasa tunapotamka maneno yetu yanafananishwa na kitu gani? Tuone Mithali ya 13 mstari wa 2. Mithali 13:2. 13:2. Maandiko yanasema, yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Andiko linamaanisha kwamba katika maisha tunayoyaishi, mwanadamu anayo uwezo wa kutamka jambo lolote, neno lolote, kwa hisia ama kwa mawazo ya ndani, na lile jambo likaweza kutokea. Unayo uwezo ya kuzungumza jambo lolote kwa hisia ama kwa kutamka hadharani, na jambo lile likafanya nini? Likaweza kutokea kwenye maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotamka, Mithali 13 mstari wa 2. Mstari wa 3. 13:2. Umesema ngapi? Nisoma 3. Nisoma 3. Umesoma 3. 13:2. Rudia tena. Mtu atakula mema ya matunda ya kinywa. Asante sana. Bali nafsi ya mtu haini. Hatuko kwenye tabia za ulimi. Ninaongelea nguvu za maneno. Amen. Hatuko kwenye tabia za ulimi ama za nafsi. Ninazungumzia nguvu ya maneno. Rudia tena hapo tusikie. Mtu atafanya nini?
Mtu atakula mema kwa matendo ya kinywa chake. Mtu atakula mema, mtu atakula mazuri. Faida ya maneno yako yatatokana na vile utakavyoishi, na unapojitamkia jambo lolote katika maisha yako yatakupata na utayaona kwa macho yako. Mimi siwezaki hili, umejitamkia. Mimi hapa sitoki, umejitamkia. Mimi hapa sitoboi, umejitamkia. Ndugu zangu, sisi wamoja, mimi mwenyewe najiita ni shahidi na ni mfano kwa watu, kwa maisha ambayo niliyafanya huko nyuma. Nyote mko mashahidi, na unaenda huko hapa uniweza kutamka jambo baya kwa ajili ya maisha yangu. Huyu mke wangu ambaye ninaye sasa hivi, watu hawakujua magumu, uzito, mahangaiko niliyopigwa na shetani kwa sababu ya maneno. Watu hawakujua kuumia kwangu kwa sababu ya kuishi na watu kupitia maneno. Watu mnakumbuka na kumbuka, nilikanyagwa kabisa vizuri vizuri, nikapoteza uwepo wa Mungu. Watu wakasema Medari hata simama, wakaongeza hapo Medari yule mke wake hata mpewa, na hata akimpewa hata kuna mamlaka ya kuishi naye. Watu wa ukoo kwetu alifanyiwa vikao, alifanyiwa vikao vya kuleta machozi. Haleluya, akasema Mungu ni nini? Sijaishi hata na mume wangu hata muda wa saa moja, angali tuko ni kitanda cha mama mkwe nyumbani kwetu. Hatuna mama, simama umalizie huduma ya leo. Karibu kwa mahubiri, karibu kwa mahubiri, karibu. Bwana asifiwe. Yesu huwa ona Yesu huwa mkisinzia kabisa, mnatutoa kwenye uwepo wa Mungu kabisa, na inaonyesha moja hali ya chini sana katika maisha ya wokovu. Kuna watu walimpakazia maneno, anaambiwa analia, ananipigia simu niko kazini, ningenijua haya, lakini alisimama imara. Unaelewa, na huyu kijana hautazaa, hautakaa naye, hautapita miezi miwili mitatu. Inawezekana huko hapo uliyasikia maneno ukayatamka kwa mwingine. Tulipoanza maisha nayo ya ndoa, kitu alichokigundua kwangu, aliniambia kwamba ninakujua wewe ni mtumishi wa Mungu, na kama umeniomba sitorudi kwetu, tutaishi kwa maisha yote na Mungu atajitukuza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kunipiga vita, akasema nimesikia mengi na nimeambiwa mengi, na yale ambayo nimeambiwa nimeona ni uongo, hamna tala ukweli. Kwa sababu maneno ya watu yana nguvu, piga magoti na utafute njia ya kumrudia Mungu. Ilikuwa ni kila siku mtihani. Kuna wakati alikuwa mbele ya kula, piga magoti, tuko naye nguvu yake. Aliona ile nguvu ya maneno ambayo ilikuwa inanifuata, ilikuwa inanidama mahali. Na njia mojawapo ya kufanya nini, ya kuvunja nguvu zote, ni nini? Kujitamkia. Ni nini? Kujizungumzia. Sikuwa mtu wa hali hii, sikuwa mtu wa tabia hizi. Kwa uwezo wa Mungu na msaada wa Roho Mtakatifu, simama, piga magoti na utamke jambo lolote lililokutokea katika maisha yako, Mungu akaenda kuyageuza. Medari sasa hivi anatembea na Mungu, nyumba yake inang'aa usiku, inalindwa mchana. Watu wanaomtafuta mchana hawatamuona kama. Bwana Yesu asifiwe. Na hamna kurudi nyuma katika injili ya Mungu. Hata dunia igeuke namna gani, tutatangaza ishara za Mungu kupitia matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwenyewe utakula matunda ya maneno yako, utakula matunda ya kile ambacho unachokipanga, unachokisema. Hata uzembe katika hali ya kumtafuta Mungu. Kataa maneno mabaya yoyote ambayo wanakutupia kwa wanadamu. Kataa maneno mabaya yote ambayo umeyasikia kwa majirani. Kataa maneno yote ya laana ambayo
mimi ninayo mamlaka na nguvu ya kwenda kugeuza maneno yote mabaya ambayo nilitupiwa na kutukana. Ninasema yote yalaaniwe. Ninasema yote yafukuliwe mbali. Ninasema mimi ni mshindi. Hata kama shetani atayatupa, lakini ninajua wapi pa kukimbilia. Ninajua wapi pa kusimamia. Ninajua ni nini la kufanya. Mungu aliyeniumba hajaniumba ili niwe mshindi. Amenifanya ili nishinde. Na nitakula faida ya maneno yangu. Na nitakula faida ya maisha yangu. Na nitakula faida ya uzao wangu. Ninakuambia mchana wa leo, muite Mungu kwa kujitamkia mazuri. Muite Mungu kwa kusema, Mungu umenipa mamlaka. Yale ambayo umeyaumba ukayaweka mwangu, na kupitia maneno yangu ni uumbaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umba maisha mazuri kwa maneno yako. Umba mafanikio mema kwa kinywa chako. Umba kufunguliwa kwa peke yako. Umba kwa mafanikio ya kipesa kwa kumtafuta Mungu kupitia neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mambo ya kuhangaika. Jifunge kwenye chumba chako. Mwambie yeyote ambaye anayekunitamkia jambo, ninalipinga na kuliapa na lifunge kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote alisema ya kwamba sitozaa, ninasimama kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nitazaa na wataibika. Na wote waliosema sitaolewa, kwa uwezo wa Mungu na mamlaka niliyopewa na Mungu, ninatangaza ndoa. Waliosema sitasimama kiinjili, ninasimama kwa uwezo wa Mungu na injili inaendelea. Waliosema huduma hii haitasimama, tunasimama kama watumishi na kutangaza huduma ya Mungu na watu wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Tamka ushindi katika maisha yako. Tamka kufunguliwa katika maneno yako. Acha kuhangaika kutafuta manabii watakusumbua na kukukula pesa bure, kwa sababu dunia ya sasa katika ulimwengu wa roho kumeingia tena, na ulimwengu wa roho wa nuru kumeingia hata ulimwengu wa roho wa giza. Kwa sababu tumekosa hekima ya Mungu na maarifa ya Roho Mtakatifu, watu tumeibiwa visivyokuwa, tumeibiwa vya kwetu na tukapewa visivyokuwa vya kwetu. Watu wa Mungu, ni wakati wa kumlilia Mungu na haki yetu tukaipate. Tumlilie Mungu. Pazia la hekalu lilipasuka. Nitakwenda kwa Mungu na nikapata. Nitakwenda kwa Mungu na nikajibiwa. Nitakwenda kwa Mungu na nikainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yako ni matunda ya maisha yako. Maneno yako ni funguo ya maisha yako. Maneno yako ni kuinuliwa kwako. Jitamkie baraka peke yako. Kataa laana iliyolaaniwa na ukoo. Kataa magonjwa uliyotupiwa na ukoo. Kataa kulaaniwa ulikolaaniwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimehangaika miaka nenda miaka rudi, kuna njia. Tumia, mtafute Mungu na kutumia maneno yako, maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yako yanaambatana na nguvu za Roho Mtakatifu, na umepewa mamlaka na nguvu. Ulipozaliwa, Mungu alimwambia nabii Yeremia, kabla sijakuweka katika tumbo ya mama yako nalikujua. Hakumjua tu, alimtakasa pia. Kwa hiyo maisha yako sio ya kuhangaika. Maisha yako ni ya kuendelea na Mungu na yakaonekane kwa utakaso wa Mungu. Maisha, wewe ni mwanga, wewe ni nuru, wewe ni mfano wa tumaini bora katika jamii, katika nchi na katika familia. Simama ukaweze kutamka jambo nzuri kwa ajili ya maisha yako. Ninakualika kusimama ukaweze kutamka lote ambalo lilikufunga mahali: ndoa, watoto, wazazi, familia,
ukoo, mahali ambapo unajisikia kwamba nilifungwa kwa laana, nilifungwa kwa maneno, mwambie Mungu, tamka jambo nzuri. Kataa. Unaposikia jambo ambalo haliendani vizuri na hali yako ya maisha, likataa na ulikemee. Amen. Lipinge papo hapo. Unapomsikia mtu anakusema jambo baya, mwite, mwambie, mimi si wa level. Mimi si wa maisha haya. Mimi si wa kuhangaika kiasi hiki. Mimi ni wa nuru na mafanikio yangu yako kwa Mungu.